jeneza. Kuna idhiku ina jeneza. Halo. Sasa hiyo ndio twende. Eh? Aendeni sasa. Wewe unani injeria tauwa mtu. Aya ndio hiyo. All right. Kidogo kidogo. Bali tumefika saa hii hata mimi nimejipanga. Ruto aliambia wa Kenya wajipange. Hata mimi nimeamua kujipanga na poda. Kuna unatafutia mandishi na ginene na waru. Unapatia poda. Hakuna siku mnatarajia fuel itashuka. Fuel inapanda kupanda. Tunashukuru. Round nyingine 2027. Wa Kenya mtakuwa mnajua mnapiga kura wapi. Sasa hivi mlikuwa mnapiga kura, mnachekelea sisi, mnadharau sisi, mnatuita sisi ni watu wa jakaranda. Sasa hivi nakula mzuri sababu niko na punda. Nabeba nayo mzigo, hakuna mahali nitachukua punda ninawekea fuel kwa matako. Punda nakula nyasi na nakunywa maji na nakojoa mbolea. Sasa hivi nataka kuanza farm yangu ya mbolea onjeri. Punda naitwa Njeri na mimi naitwa Kimbikimbi. Chari unakimishana Kimbikimbi. Oneni magari penye imegwina. Imegoma mpaka pikipiki. Mpaka nasota. Punda, sasa sahi mali tumefika. Hii punda nafanya nayo kazi ya transport peke yake. Ukiwa unataka kuhamishwa, piga namba yangu, kuja nikuhamishwe na punda. Ukiwa unaona elmino hiko, piga namba yangu nikubebe na punda. Punda ikiwa kwa maji, iko na mguu kama ya boti. Ikiwa inje, iko na mabawa kama ya diazo. Ni hayo tu machache wa Kenya ya mwisho. Mimi nasema hivi. Niliona jana kama Diamond ameamua kukandamiza wanamuziki. Ameua wanamuziki wa Tanzania wote. Sasa ameingia Kenya anaua. Sisi hatutaki Diamond. Sisi tunataka wana industry yetu ya music ing'ae. Itang'aa kama tumeshikana sisi. Haiwezi ng'aa kama wa Kenya ndio wanakuwa mapromoter, tena wanakuwa maproducer wa muziki za kitanzania ama za wapi. Kama mko na show, ita msanii wa Kenya. Akileta nyokoyoko nyongeni yeye muue. Of course. Unajua huyo mzungu, nashukuru Mungu sababu mzungu anatoka kwa familia ya King. Na niko na bahati sana. Sahi nimeanza kupanga mambo ya ndoa, juu niko na bibi wawili. Mmoja anatoka kwa familia King Charles, huyo mzungu, na mmoja ni Shalini Ruto. Sasa nimeanza, Shalini Ruto yake sio ngumu. 100,000 tu ya marriage certificate. Juu wako na pesa, wako na mali, mimi ndio watanisupport, mimi nitapeleka hata kama ni paka. Mzungu pia nikishachangishiwa 1,000,000. Hiyo ingine juu mnajua siwezi peleka kitu huko. Nitakuja ni mzalize kama sahi yako na mimba. Akisha sasa hivi ndio tunalipa 1,000,000. Analetwa mtoto hapa. Ama ninawacha mtoto huko na jifanye nimesahau. Anakuwa Obama. Lakini nataka mjue hii mtoto ni mbegu ya Kenya, original. Yeah. Na juzi pia tumekuona ukiwa Mombasa. Sijui unaweza elezea Wakenya ulikuwa umeenda kufanya nini? Mombasa kitu ya kwanza nilienda kwa Grand Luo Festival. Kitu ya pili nilienda kufurahisha bibi yangu huyu mzungu. Kitu ya tatu nilienda kuoga na maji ya chumvi. Nilienda kuoga na maji ya chumvi nikuwe mweupe. Venye mnaona sasa mimi ni kijana handsome, brown, tall, dark skin, blue and white and black and green. Hiyo ni kala yangu. Nimekuwa handsome kupita. Yeah. Asante sana si. Tukiwa na Njeri sahi, kazi ni rahisi sana. Kazi yetu ni kupanda na kulisha punda. Punda ni kitu yenye sahi, hatufanyi kazi mingi. Watu wa bodaboda unaona wanazunguba hapa, wanasukuma pikipiki. Sahi wa kozole, onjeri.
huyu punda anaitwa Njeri. Nimempatia jina ya Njeri sababu wasichana wa Kikuyu ni wasichana hard working. Wanafanya kazi na bidii, ndio maana ukipatia punda jina ya Njeri, Njeri. Wewe mjuku punda wa jeneza. Punda ijiku ina jeneza. Halo. Sasa hiyo ndio twende. Yes. Aendeni sasa. Wewe unani Njeri atauwa mtu. Na mkiona mnaona mnaumia sana kujoleni pikipiki. Ndio me. Njeri twende. Njeri na baba yangu tunaenda na usketo. Tunaenda kuambia Ruto malalamishi yetu. Na mimi naambia watu wenye wanasema na ile udinga aongee. Na ule udinga siongee. Wenye wanataka kuongea waambie mama zao wenye aliwazao waongelee. Baba nyamaza. Watu wazimio. Mtu kama babu wino Sifuna saka nani sakaja sendu pepo mbaya. Mtu yeyote wa Azimio, watu kama kina babu wino wasiongee. Akina Milo Diambo wanyamaze. Sasa hii Wakenya wakule matako yao na kiburi yao. Sasa hii kila mtu akule kura mali alipiga kura. Tumechoka. Raundi nyingine wakisema mpige kura, tokeni mkijua mnapigia Mungu. Endeni mpigie Raila kura. Raila angepigiwa kura saa hii ningekuwa na 6000. Singekuwa natembea na punda. Tulia. Najua wewe ni Prado gari mpya saa hii. Bado unateza kwa soko. Tulia Njeri. Njeri ni baji na hataki bwana. Hataki bwana. Sio sahihi. Orel sio. Wacheni tuende tutafute kazi. Haya. Njeri. Fiti. Hapa nangoja tu mteja peke yake. Sina mambo mengi. Asanteni sana. Tukutane siku ya soko kama soko imefika. Panda bwana. Dele, punda ionekane bwana. Panda kidogo. Punda ionekane. Bravo. Kimbikimbi hapo. Kimba. Ndio ana tendeni na kazi ile ya kula mtu. Kazi safi.